wanyamapori wana haki ya kuishi. Fahari wamedorora sababu miti imekatwa, wanyama wamekosa ubora, makazi yao umetafutwa, mafidhuli na wakora wawawinda mchana kutwa. Hata wanyamapori wana haki ya kuishi. Poteza. Uchumi wetu takwama, watalii tawapoteza. Ufukarata tusakama, tutabaki kujiliwaza. Hata wanyamapori wana haki ya kuishi. Vijulanga mlo hapa, iwe ni wajumbe wema. Fahari si kuitupa, tuwalinde wema hii. Kwa haraka bila pupa, tuwatunze hawa mama. Hata wanyamapori wana haki ya kuishi. Nimetutoa wanyametu hakika, matangili tutang'oa.